Mom, mina tafuta mze akona pesa, gari, manyumba, mtu mwenye ehe, utambi hivi kona pesa, wewe unasema nini? Hiyo au ndo wanaume mimi nataka saizi kwa hii maisha yangu. Mwanaume ananiweka. Anakuweka nini? Ananiweka kwa nyumba ananipa hivi mapesa. Sasa iko kitu kingine unafikiria ama ni maneno ya pesa? Mwanaume yuko na utambi, ako na pesa. Si ndio huyo mwanaume namwambia beba na anashika kitu. Lazima huyo mzee huyo mtu akuwe ni mzee kukushinda miaka kama 30. Kimzee hivi 50 kama 70 80. Kwa sababu ni shida gani hiyo uko nayo? Ya pesa. Ndio uhame bed sitter uende ukakae milimani ama ndio ufanye kazi gani? Achana na bed sitter, nasema nataka tu mwanaume ako na pesa. Si ukichoa bed sitter kwanza. Ndio huyo mwanaume mwenye iko na pesa akuone. Tena hata una haya ukisema ati mwanaume yako na pesa na ako na kitambi. Sijui nini. Uwezi tafuta boyfriend wako uanze. Unajua nyinyi expectations zenye chamaza. Wale expectations zenye muko nazo saa hizi nyinyi wasichana ndio sababu mnakuwa wazimu kabla hata mtu hajazeeka. Unakuta msichana hata hana mtoto lakini mzee kunishinda. Kwa sababu akili inalala ikijenga gorofa, inabomoa, inajenga ya mbao, inabomoa. Unaona pesa, ukiona sijui gari inaitwa F ngapi? Mwanaume F sijui vivi. Unataka na una mbele wala nyuma. Sasa hii ndio wewe una hustle lakini unataka upande gorofa na one day. Unajua life bila pesa sijui na hata siwezi taka kujua kwa sababu life gani sasa? Hiyo ya masponyo, unasponsiwa wewe ni Kenya. Wewe ni Kenya ndio sponsor, ujenge barabara.